Hamgeni. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwenyeheri kanisa tuinue mikono tu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yangu yatakuwa matatu sana. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya familia yetu, kwa niaba ya marafiki wengi wenye waliweza kuja hapa siku ya leo, kwa niaba ya wanakanisa wetu kwa jumla. Pia mimi nimekuja kuungana na familia ya Agnes kwa safari yake ya mwisho, kwa sababu majua huyu mtoto tulimpoteza kwa njia ya kinyama, na pia ni mtoto mdogo sana. Nataka niambie mama yake na wazazi wake wote na familia, nilikuwa hapa wiki iliyopita na nikasema pole, na nimerudi hapa tena kusema pole sana. Najua ile uchungu mnapitia, na najua ile usiku mnapitia. Leo siwezi sema siasa, kwa sababu familia ya Agnes na wanakijiji hii na marafiki wengi wako na uchungu na uzito na wao wakimbiaji wetu, kwa sababu huyu msichana ni msichana mdogo sana. Na kama vile nilivyosema wakati tulikuwa hapa juzi, kuna watu unaweza kujua kama ako na future, na kuna watu wako kama watu. Huyu msichana alikuwa na future, na mtu akiwa na future kama huyu msichana, kwa sababu ukisikia historia yake, kwa muda mfupi sana alikimbia, ako na historia ya kujenga familia, kujenga rafiki yake, hata kumsaidia yule mwenye alimfanyia kinyama. Mimi nataka niseme kwa familia pole sana, na kama tulivyosema ile wakati mwingine, ufarijike na mukubali ili mupone. Najua ni kazi ngumu sana kwa familia, sio mama yake na baba yake na watoto na ndugu zake, ni msiba kubwa, lakini tutaombea Mwenyezi Mungu atawafariji. Na vile ule mwenye alifanya uhalifu, kama vile tulisema hapa nyumbani, mimi mwenyewe personally ninajua hiyo familia. Na wakati nilikuja nikajua ni msichana mgani anauliwa, nikawa tena ninajua hiyo familia. Nataka niwahakikishie ya kwamba jasho ya huyu mtoto itarudi kwa mkono wa Mungu. Tutatafuta namna yote mpaka tuhakikishe ya kwamba ile huyu msichana alifanya kwa muda mfupi, mpanguse naye machozi, ni lazima irudi kwa mkono wenye itafaa. Tutasaidia nao viongozi kama vile tulisema last time. Kwa wakimbiaji wetu, mimi nataka niseme tuliongea sana na general, na pole nilichelewa kidogo, nilikuwa na kazi nyingine. Nasikia kina Chekoskei wanaongea na wanasema mambo mengi. Tulisha sana na general, kuna maneno tutakuja tuongee sisi wenyewe ili tusaidiane tuwe timu, ili mkipata isipotee, ili tuwe na sherehe. Tuko na mfano mzuri kama mzee wetu hapa Kitongo, alikimbia mapema, lakini ukifuata rekodi yake na mali yake na kila kitu bado inafuatwa. Hiyo ndio muhimu sana, ili tunataka tunawatakia, kwa sababu watu wengi wanafikiria hata kukimbia ni kazi rahisi. Ukimbia mtu anamkata saa 10 usiku, anafanya training, kitambo achaguliwa kwenda ukimbia mpaka apate pesa, amefanya kazi ngumu sana. Lakini hata hivyo, huwa tunafuatilia sana wakimbiaji wetu. Hawa wakimbiaji wetu wa Uganda, nataka niwaambie pongezi sana, na pongezi sana kwa serikali yenu kwanza, kwa sababu wakimbiaji wa Uganda wakishinda wanapewa zawadi ya heko. Juzi wakati hawa walikimbia kule Tipigei, niliona kila mtu alipewa gari. Lakini hapa kwetu wanapewa maji, wanaongelewa maneno mingi,
sijui nani ametoroka nikaingia, tuko na kasoro fulani. Hata leo kwa hii mashishi ni vizuri sisi wengine tuseme mambo mengine tukiwa viongozi. Hata kwa hii mashishi mimi nataka nishukuru Turatai kwa sababu yeye ndiye anafanya hii kujenga hii hema na hii mambo mengine yote. Serikali kuu anasikia CS mwenyewe alikuja mpaka hapa. CS na CS ndio huyo anakaa hapa. Sasa na hii CS tutuletea kusomea karatasi hapa. Hakuna kitu yote mnatoa kama serikali kuu. Unajua conmen wengi. Tuko na conmen wengi mpaka serikali yenyewe ni conmen. Ni kama tena mwingine hapa anakuja anatusomea ati Raila ametuma Ramadhani. Hiyo Ramadhani I can tell you for free. Huyu Tarusa amejiandikia hiyo Ramadhani mwenyewe. Na hawezi mbaliki familia. Kujua tusamehe tu bila miaka hii. Hata Mungu hawezi rudi mapema kwa sababu kwa kura ni wengi kwa wengi. Kwa kura ni wengi. Kuna watu wengi wanaongea maneno mingi, Kiingereza mingi, utapeli. Kwa sababu sana mimi rafiki yangu Tarusi nilikuwa namuona juzi akiongea kule Eldoret. Hata kama unadharau William Ruto na ni wa damu yenu wewe Tarusi. Hii tumbo yako ni kidogo sana, tumbo hawa hapo ni mingi sana. Sio na heshima kidogo. Heshima kidogo. Kama ita watu muisi zingine. Sio kabomba. Mtinga kisa sporie. Komesas kalau itu tak beri. Kalau butuh marah butuh apa sama? Mungkin ini yang kita nak. Kalau butuh kebantu itu tak beri. Kalau asyik bahas kita ni. Kalau ada yang kita nak, kalau ada biaya pun, kalau ada main umiun, itu orang butuh. Betul abisnya, awak betul abisnya sana. Kalau apa runing yang Kenya, wana sema ati ule anaitwa sijui Tarusi alikuwa mjumbe. Kuna shida ya kidogo kidogo na alisoma na alikuwa mjumbe. Anaongea matope. Sana. Kwa sababu ni kwa sababu. Kwa sababu leo nimekuja kusema pole. Lazima kietulie kugiburia ta college. Hata wakalaji tena kuni wana au mwana kwa sababu leo ni kwa gege. Aku tidak sih, aku mungkin lebih jamin di bulan dia bilik. Kalau aku tu, aku rasa aku demi gayu. This time round, apa jatuh nak sambung? Situ, kuiburnya tak boleh di obwa kekalau sini. Cina je macam main, dia orang mati mati ni tu mana diulat mana sebenarnya? So, kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, nataka niseme pole sana. Na familia hii, kuna maneno sana atawaambia. Usijue bali. Kuna maneno sana atawaambia. Viongozi wetu wametumana, na tutapanga hiyo maneno mengine. Na hili ni namba maana. Namba maana. Kwa kimeganishi wa gile. Tuna blakwe mwamu, kwa hili unatua. Kwa hili unatua. Beri bau dia lah. Kauan, waktu nak beri bau dah, ni ni. Jepitik. In, ni pasal you aku di pasti. Kesal ini mula jimat tak kauai, ada yang kau jimat kauai ni. Awak sekarang yang mai, ini jimat kau tu, kauai mana kau yang mana? Tapi ni mula lagi kongis, kongis sana, kita bersama nasi si, dia tu nak feel. Sisi ni kita semua. Komen boleh tak? Coba satu. Asam awak kasudi, asam kesana. Thank you very much. Jauh lebih jauh juga. Besar. Bas, tunai dekat asas kilenin.